Aleluia! Amen! Aleluia! Amen! Kwa majina jinsi alivyosema baba yangu katika imani. Huko papa wangu yafuze kwa majina naitwa. Naitwa Salem. Naitwa Salem. Baadhi ya watu hapa nikiangalia na wafahamu. Baadhi yao ndio mmoja mmoja niliwaita ili waje washuhudie hiki kitu. Bamwe muri mubari mubica yaha. Ndabazi kuko bamwe nabamagaye kugira ngo babashe gukurikirana igishinga nayo cyanje. Na mpaka kufikia siku hii kutoka tarehe ya 20 mpaka kufikia hii leo. Kandi kuva itariki mirongo ibiri kugeza kuri itariki y'uyu munsi ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Ni kuko Mungu wa Yesu Kristo. Muonekano wangu kupendeza kwangu ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Amen. Uburyo ndiko nagaragara no kuberwa uburyo mberewe ni kuberwa no bw'Imana yacu. Lakini kabla sijaanza kusema kilichonifikisha hapa mbele. Aliko imbere yuko vuga ijambo narimwe kuchatinye twese dukoranaga kuri uyu munsi. Niko naomba anisaidie kwa sababu kwenye simu yangu ndashaka ko badufasha kuko muri telefoni wanje. Kitu cha kwanza nimeanza ku download Bible. Icha mbere na download ze cyane sina telesharge ni Biblia. Na haraka haraka wakati nalio download ile Bible nilimaliza mstari wa kwanza nilianza kusoma katika Biblia huko kwenye Zaburi. Ngiyeza ku downloadinga Biblia kwa telefoni wanje. Igice cyane natangiye gushika ko muri Biblia ni Zaburi. Ni Zaburi 31 mpaka 3. Ni Zaburi igice cha 33 rimwe kugeza gatatu. Kama kuna uwezekano mtakasoma. Reka tusome ili jambo. Zaburi bice 33 kwera ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Aravuga ngo ndasoma mu izina rya Yesu. Uhoraho ndaguhimbaza kuko wankuye hasi ntukunde kwa basi banje banyitamba hejuru. Uhoraho Mana yanje naragutakambiye urangiza. Kangasha muri kwako mstari ambao nilogo karini mapema wakati na download Bible. Ili ni josha changa sumurongo imana ya mahali mugiye na telesharisha Biblia mu telefoni wanje. Mnamo tarehe 20 ilikuwa ni Ijumaa ule mlango ndio nimeanza kupitia pale. Umuryango ninjira hari kwa gatano ku itariki 22 ninjira njya mu muryango ngona harya. Sasa so, nikasema kwamba nimefika hapa kwa nguvu zangu aweza kwa uwezo wangu. Shukuri sino ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu sana. Na kwamba wengine kwa kitu kikomea chanzo cha kumshukuru Mungu kwa sababu yuko mtu unaweza nikasema kama ilikuwa ni msaada kutoka kwa Mungu mpaka nifikie hapo. Ari mtu mchukuri dashora kuvuga ngo yabaye ufasha kuzima bwanje kugira ngo shomere kushika. Ni yule pale kila mmoja muangalia na nuri ya nyene jibu kwa si imani niwe yashoboye kudangira kugira ngo shika. Mimi nilikuwa simfahamu. Sinari ndamu usijie. Na yeye alikuwa anifahamu. Na hakuruke mumubone, ndetse na wewe ni yana amusi. Uwonye ndiyo niwe yamukejesha. Nilikuwa simfahamu kabisa. Shukuri sinari ndamu usi. Lakini kulingana na uzito wa mambo nilikuwa nayo na matatizo makubwa. Aliko bitewe nibi ya mikombe ya chamba sabi uishi. Nani mu? Aliniona na kuniuliza. Yarambonye arambaza ngo sikuwa na budi ya kutokumhadithia. Sinabona uburyo ushobora kumuganiriza. Nilimuhadithia hadithi yangu mpaka mwisho ariko narayobowe ndamuyagisha ikiganiro turagikoreshe nawe kwera mu ntambwe kugeza ku iherezo. Lakini vile kulingana na hadithi yangu ilimuwea nzito sana maze kumubwira ubuzima bwanjye byamubereye umutwaro ukomeye cyane. Alikasirika kuniambia kwamba hili haliwezi kabisa. Yati yani sura langu na kufukuri ili ninaje na shabora. Tuende nikupeleke. Taugore kada kusha. Paka ngamu ni kikilansi. Wale mlangoni likuwa mkumu mipi nye umu dani. Muja muja muka mwanda hiji na kia liku ya chari. Lakini alinisihi sana na kuniambia ili hakuna tatizo. Alikuwa yara mingi zarabu ya mwijirana na kiwe. Nilikutana wako katika maombi hapa chini wametandika turubali hapa. Yara. Narashe sangano barashashi
gihe bari masengesho nilika pale nicayaya kwijanebe ndo nilika yo nicaye nilikuta baba yangu katika imani na sasa mjeri wanje mu buryo bw'imhemo yuko anatoa mafundisho ya dini aliko yigisha ngaha aliniuliza baada ya kumaliza inyuma kusoza baje kwigisha ramba shishengo unatida gani ufite kibazo kokoke ikabidi mimi nisimame hapa ndakubwira ni akuhagarare ngaha kuhadisia yanayomisibu asigaye basi kukubwira uburyo bimeze ku buzima bwawe na ndo maana sasa hivi nataka kuanza hadisi ambayo ni ya kweli sio kwamba ni story ambayo mtu anasema katika vitabu hapana reka ndabakie hivi nimwambie kumva na gharama kuu yo gusoma mu bitabu ahubwo ngikwagira ibintu by'ukuri kwa maana ya sasa hivi leo ni Jumapili na shiriki kanisani hapa ya mara ya pili sasa. Nikubuga ngo rero uyu munsi ni umunsi ugira kabiri ariko wa Mungu ishobaye kwinjira mu ishengero rero ndinga. Na Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili ambapo ilikuwa nimekadiriwa kifo na ilikuwa ni siku ya mwisho kwamba nitakufa. Kani kwa kabiri lao kwa Mungu hezi ni wa munsi umunsi wa wanyuma nuko nari gupa nuko nari nabibwiwe nuko nari nabisezeranye nuko ari umunsi nzopfira ko kwa Mungu ushize anajua kila mmoja hapa atajiuliza utaende kufaje nanange Mungu nari zineza ko yuko ngabo wese ashobora kwibaza ngo penda yari kwicwa niki kandi tubona mengo ni muzima lakini kwa kuwa nimesimama hapa kwa uwezo wake Mungu yote mtayasikia ariko kuko nahagaze ngakubwa ubushobozi bw'Imana isumba byose n'isi n'ijuru byose bitegerezwa kubyumva. Amen. Sasa tumanza historia yenyewe Imana ibavugisha ngo tujye kuyanga kandi babwire amakuru ya nyayo. Kwa majina jinsi alivyosema naitwa Salemu. Namaze kuambira ko niitwa Salemu. Mnaweza kusikia kwa jina Salemu na yeye mzungumzaji wa Kiswahili labda pengine ni mtu kutoka nje ya nchi. Nashakwiba sagombe ga Salemu ni mtu kutoka mu kigugu kibanda toya. Mnamo mwaka 2018 muri 2018 nilifanya kazi katika kampuni fulani. Tafadhali sitataja jina. Nabasabye sivuga kampuni nimwe izina na wala jina mtu chama sivugi sina ry'umuntu kugose utekanwa wala kusimama kwangu hapa sipo kwa ajili ya kusema dini fulani kichafua dini kani uburyo magasa simagasa kugo kurwanisha madini chanje se kuchafu dini naka bali mimi nasimama hapa kwa ajili yangu mwenyewe binafsi aliko magasega kuganje kugatwe kaje kwa sababu unajua wapi nilipotoka kukozi hiyo navuye 2018 mnamo mwezi wa 11 kama hivi. Biblia ya 18 mu kwezi kwa 18 mko tulipo. Nilifanya kazi katika kampuni ya watu wa kabila fulani. Na kose muri kampani runaka mukoko navuze kwa mugihugu runaka. Au watu walinipenda sana. Au banakoreye abari gakwa gatatu yarabashe kwa vuga ariko ndabasubiramo. Abo banakoreye walinipenda sana. Kose nimeona utofauti mkubwa sana katika watu ambao nilotumikia na mmoja nitakukana wakati mtakenda korera kwa sababu ni watu ambao wanahaga na dharau sana watu weusi kanda wanagia ngorera abenshi na wanasuzu kurabira kula lakini kilichonishangaza sana walinipenda zaidi na walinisogeza karibu kama mtoto wao alikichaje kinahaga nuko bali yekeresa mwana wa nilinishangaza sana lakini bisi kujali kwa sababu nilikuwa nategemea kupata tu chana naga cha chana aliko tena tofali ninge huko na nilitwara kile chana kuona usima ilikuwa ni company ambayo inatengeneza mishumaa walukanga basho bana gukora ama pushi yani pushi binini lakini kitendo ambacho mimi nilikwemo cha kutengeneza mishumaa ilikuwa ni cha peke yangu mwenyewe binafsi aliko ikindu na uri yeye nacho nuko kwa gukora ayo mapushi nisha na kolite mbucha njine kukatika anshi hakuna mtu ambaye alikuwa na kusio kutumika zaidi na hundi munu yari ye mire kukora ugoruganda kwa ayo mapushi nisha na ye mire kukora ilikuwa ni mishumaa enye rangi tofauti kuna green kuna yellow kuna jala mapushi vime vini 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 vifita marangi ata nukanye ahira ura ya tukura ya saru watu mtoto ndete ya mamaratamu kanyi niliweko hapo kama mfanya kazi rasmi kwa nashizwa ho nashizwa ho kosi yizigiwe mukasi nimeendelea
kufanya kazi hapo nikaendelea kupenda na kupenda zaidi. Nakomeje gukora akazi muri yo company ndakurwa kandi akurwa cyane. Siku zilisogea mbele ile boss aliniambia kwamba kuna kampuni mpya wanataka kufungua ndani ya huo. Misiateri tergenda boss arambira ati hari company nshasha igiye kuza cyangwa ngande rushasha ngiye gutanga. Nyumba ilijengwa ya kuweka hiyo kampuni mpya ambayo inataka kufunguliwa. Sasa nikaitaja jina la kina. Aliko sida ivugi sida iliho kandi na mugabo sida avuga. Yero iyo nyubako izokorwa mu Rwanda kera basi gutegurwa yaruzuye. Kwa sababu watu waliokuwa Ijumaa hapa wanajua hizo kampuni na majina ya watu niliotaja. Abantu bari ga kwa gatatu nshika narabashe kuvuga amazina ya watu mvuka nayo makampuni cyangwa se isogano. Mahinguriro amazina ndara yavuze kandi biri hano lakini kwa leo haitowezekana kutaka ariko uyu munsi sindavuka amazina kwa usalama wetu kuko umutekano wacu usalama wa kanisa kandi no kuko umutekano w'ishengero n'igikorwa cy'Imana. Bosi kwa mara ya kwanza aliniambia wewe utaacha kazi hapa na kwenda kutumikia Kampala. Nadhani yule anajua nilikuwa wapi. Nicho urya kugenzi wanje arazi iyo narindi. Bosi wewe yaciambira ngo wewe ugiye gukungwa nga ugende gukora mu gihugu kiba cya Uganda. Urya mugenzi waje arabizi. Nilifika Uganda mji mmoja unaitwa Ntinda. Nageze Ntinda ukisagara cha Kampala bahasi. Nimeendelea na hiyo hiyo kazi. Na kumbe cha kikongo cha kuma ka chake cha gukora vya 22. Lakini mbaya zaidi au unaweza kusema kwamba ni bahati mbaya aidha bahati nzuri. Aliko kandi ndasema na mahirwe chapa mahirwe mabi. Bosi ilikuwa nikifanya wiki moja nikizoeana tu na mtu mmoja ananihamisha mji mwingine. Ndiko ndakora basi kumenyelana na mtu akakona yachaje mura kamuranga akanjana handi. Nilitumikia kutoka Mtinda nimekwenda Kawempe. Nilitoka Kawempe nikaenda Kiwatule. Nakuye Mtinda cha Kawempe Kawempe nja watu le hiyo. Nilitoka Kiwatule nilifikia mji mmoja wa mwisho unaitwa Kasangati. Natiye ngao nja hitu wa Sangati niona ile jimu wa mwisho. Baada ya hapo nyuma yao nililazimika kurudi Burundi. Natangiye kwifuza kugaruka mu gihugu cy'u Burundi. Alinirudisha na siku hiyo ndio ilikuwa siku rasmi ambapo ni usiku wa leo kesho ile kampuni inafunguliwa. Kani leo igenda garuka na ndio musi nashe bwata mugatoni company y'u Burundi. Bosi aliwaalika ndugu zake kutoka nchi fulani. Bosi wanje yatiye amakara inchuti n'imiryango mu gihugu cy'iwa baraza. Walivyokuja mimi nilikuwa mmoja wapo katika watu wa kwenda kuwapokea. Mugebaza jewe nari umwe mubari batekwe kuja kubakira. Niliteuliwa na kwenda kupokea watu airport. Narateguwe kubasha kwakira abantu kiba kindege. Wakati nilipofika airport walikuja watu zaidi ya sita na mmoja wao alikuwa kama ni kiongozi ana umri. Igenda shika airport yaje bado shika batanda tu numwe yarabakuriye umuyobozi agira karinda. Alikuwa ni mtu mzima mzee kandi yarakuze cyane yarutaho. Muonekano alikuwa na miaka kama 70 huko. Rubango yarakuze bose yarafite imyaka irengeye hafi 80. Cyajabu na cyakushangaza yule mzee walivyomleta alitoka ndani ya ndege zile ngazi za kushuka ndege nilizani kwamba huyu jamaa ni mlemavu. Igiye yatigitaka shuburabona ku muntu yururuka ba escalator ndege. Cheni bachije ngo yoba ni kimuka. Lakini hakuwa mlemavu. Aliko zikuri ntabwo yari kimuka. Alinyanyuliwa juu. Babu kuye mu ndege bamuteguye kufika ndani ya gari. Kugera no mu modoka bamuteguye ni kwa ngo yigeza kada kiserengeje kumutaka bakiri mchachicho. Walifika ndani ya gari tulielekea mpaka kwenye kampuni moja kwa moja. Inge yashika yashika mu modoka twakomeje tugenda mpaka muri ya kampuni. Hakutoka ndani ya gari. Higa sasa yuko kwa modoka kwenye modoka. Isipokuwa bosi aliniamuru na kuniambia twende tuandae chakula cha kesho kwa ajili ya kufungua kampuni. Umuyobozi wanje cyangwa se bosi wanje yatiambira ngo tugende gutegura icyo kurya tuzogesho. Siku hiyo tuliandaa chakula, haikuwa ni chakula cha kupikwa ndani ya jiko. Igi vitu kuna tukwa kikutegura na kutegura
Hayo maziwa waliandaa siku kabla ya kesho kufika. Nukua wale matama ya tebuye imbera yu kesho hakea. Basi walivyo andaye maziwa ilikuwa mji fulani hapo mbinguni nitakutaja ni Kinindo. Mulichogie alikuwa anategura mata byategekanye ko yuko tutatwara mu Kinindo. Basi tulienda na uyo mzee akashufa na nyangara akatuca turagenda tujanuwa mutama dushika mu Kinindo. Alipeleka kwenye chumba chake bacha baramuterura adakandagiye hasi bamutwara mu kirere bamujana no mu chumba yateguriwe. Niliuliza mzee ni mlemavu, walinijibu huyu hawezi kukanyaga katika ardhi ya Burundi kamwe. Ndabaza ati bega no ni mutama kwa hiyo usindege atemwe kana kurisho modoka atemwe kana kabayiru kishwa atemwe akajanwa muza atemwe bega yo bari kimuka barasubije barambira ngo uyu mutama cyane si muje ntaga shoro ukandagira ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi n'umwanya na muto. Nilipa maswali mengi kujiuliza lakini natake kuwaza mgeni mgaji aliko miransi. Kaona pana hii ni husu, mimi kinacho ni husu wapa mimi pesa zangu kupata na kutoka zangu. Nama gani, mimi ni hapa jayi kindaba, ereka, niko niki kwa wachati kuko nikendira mafaranga. Siku hiyo hiyo kazi iliendelea hatukulala. Mwuricho diyanye nekuruwa musi, iki kwa wachati kwa wachati kwa wachati kwa wachati kwa wachati. Bosi alinisimamisha mahali nilipokuwa na mkaa. Magukishi au na nicha akanielekeza chumba fulani ambapo kuna kitu naenda kuchukua. Alinika mchumba unaka kukwa liki unaliki utoa. Nilivyoenda nilikuta kuna sungura narije mwuri chumba narungi sike mwesangari ukwa. Ilikuwa ni sungura mkubwa kani sungura mkwa furuni ni chani. Akanambia nikifika hapo ni mlete alamgea mwuriwa mara kwiji na sanguru kwa kusuhu sana. Nilivyo mleta pale ilikuwa ni sehemu ambapo nasema mama ni sehemu ya maombi. Au ambaye itakuwa ate kwenye chumba cha masengesho. Walikuwa wamezunguka wamekaa kama duara fulani. Bali mama sehemu sana na bakikuje ni kitu kiki cha runaka. Wakaniambia ni mweke ile sungura pale chini. Bali ambapo fatanero urukwa urushie nao hasi. Maombi yao yaliendelea kama jinsi wanavyoomba siku zote. Bako wameanza kusenga huko watio masengesho sio sawa. Walivyomaliza akaniomba tena kuchukua hiyo sungura nimrudishe katika kile pumba. Okay, bara sasa bara mlie kwa fatakani ugorukwa usuize uchomba. Ile sungura nimerudisha chumbani na siku hiyo yale maziwa yaliyoandaliwa hakuna hata mmoja aliweza kuyatumia. Kani kuruwa msiyama tatengo na nunga ike sayari. Nikatazwa na kuambia kwamba tunaweza tukiyatumia kesho asubuhi. Twabujijwe ati tuzakoresheje mu gatondo. Asubuhi ilipofika bosi aliniambia nikamchukua ile sungura. Gatondo ageze bosi arambwiye ngo fata uje rukwa. Niliingia chumbani nikamchukua ile sungura kwa bahati mbaya nikakuta ile sungura ameshafariki. Nijiye muri cha chumba sanga kwa rukwa wapuye maigwe mara. Hakuwa na kifo cha kawaida kwa sababu sungura yule alikufa kwa siku moja na siku hiyo hiyo alifika naoza na kuruka. Iba seleri kitu kitangaje ngo rukwa kubatu iwe musinye kandi kuruwa musinye chalura mura ruka. Nilimpa taarifa hizo bosi kwamba sungura yule ameharibika. Akira bosi atakuwa rukwa kwa bosi. Akanambia muweke huyo kwenye mfuko kisha uje hapa. Aambira ni fatarero kwa rukwa urushire mukiruna kama surusa. Nini mleta hivyo hivyo. Narusa nikojele kwa bose. Bose ya kanambea nipa ni gari nae. Arami ambulia mmodo katushani. Nilipa kwa na gari. Mwala shani. Wale chuko yule mzee na yeye pia. Kani mgina wale chino wa mutama. Tuna shani. Tukaelekea moja kwa moja mpaka tunye kampu. Tushana nezeleza kani kuliko wa Uganda rushashu. Uganda wa mkibu chumu. Walivyo mchuko yule mzee hawakumshusha chini. Alibaki tujua na mnyanyua. Igetuwa agenda. Tulikuwa na wa mutama. Nibige sawa mshira hasi, bako nisi kumutewa. Alibaki juu kwa hivyo, lakini bosi aliniambia nitoke nje nikachimbe shimo pembeni kidogo ya kampuni. Bosi alambia ngo chauri ukalero kende wimbe ikinoko hapi ya kampani. Nilitoka nikakwenda nikachimba shimo ndagenda ndimi kidogo na sentimenta kadhaa fulani nime terimele. Baada ya hapo kanambia nimchukue yule sungura nyuma yao ungefuate kwa mpa. Nilimzika yule sungura kisha nikaja nikamwambia bosi nilimaliza. Ndapata kwa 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 k
kanambia sawa nenda ufuatilie maombi kwa arambira ngo kenda rero na masengesho hari mu bandi njye mu ndambi nje mu bandi masengesho maombi yao yaendelea amasengesho yanakoresha mpaka kumaliza ilikuwa ni saa usiku hivyo okay twake kurangi saa hari masaa yesho baada ya hapo usiku ziliendelea mbele kusogea inyuma ya inisiali tena kenda asubuhi nilikuwa na mshahara wa kwa siku moja nilikuwa na mshahara wa pesa 2500 nashobora kuweka jamaa faranga kwa kwezi kumusi faranga 2500 lakini ata cha kushangaza asubuhi bosi alinipandisha mshahara mpaka kwa 5500 alikumbuka toni ni majinsi bosi yalanguye ame ashikana ku mushahara wa 5 na 5500 ku munsi siku tatu zilizopita sasa imisi tatishize bosi aliniamuru tena nirudi kwa ile sungura nichimbe tena shimo kwa ile sungura bosi alamamagaye arambira ngo genda wongere winge kuri kwa rukwafu wa rusika nienda nilichimba shimo ndimba kuri kwa rukwafu baada ya hapo alinipa kilo 7 ya chumvi acha merezi kilo ni kitu umunyu nienda kanambia niweke kwa yule sungura pale arama kugenda leo huyu munyu bino ndwe ubizike hajanye ni wongere ufuri nilikuwa chumvi nikaweka kwa kile kishimo ambacho nilimzika sungura natoa yule munyu na ushirama na sika ya kwa rukwafu nikaweka na nikafunika akaniuliza umemaliza kazi nikasema ndio nashira mko kazi nafunika nafurira arabaza kuwaje cha kazi ndio kati ego nilipomaliza akaniambia unaweza ukaenda kwa kana usifanye kazi hiyo yote arambira ngo genda rero kazi nushaka tunasubira mu kazi cha wiki nilipenda sana nikaendelea sana kupenda narakunzwe kazi kumeza hukumurwa baada hapo kuna watu wengine wawili aliwatoa katika nchi yake aliwaleta kwa ajili ya ufanisi wao ulikuwa ni mkubwa sana kwa ajili ya ile kampuni mpya inyuma yao ya magamani bangu wawili wafuye mkiungu chao baada ya sabara shika kuko barafiti kikoa kini na uhani baada ya hapo wale watu mmoja wao alinipenda sana abo wawili baruba tumye unge ya languze chana akanambia hivi arambira ati kwa kazi uliyofanya hapa na kupenda na bosi kani kikoba kose kani mwenye bosi ya mkuzi very strong wewe utakuja kuwa tajiri mahiri hapa kwenye kisa chani ugie kumunu akomee chani ulikiwe uchurundi kwa sababu kupenda na bosi huyu ni ngumu sana kikoko kina mkuzi huyu mkile mkuzi bila kumee chani na mpaka kushirikisha katika mambo yake kana kasha unakugushira na mkoba vya kata mikwele hata sisi wa kabila lake hajawahi kutuone na tukwebe tulimu kuroko giwe tuvamu giwe kini nalige na tukwele kido wangu utakuwa tajiri tu tiwa utekelezo kuzo umutuzi basi siku hiyo ni kwa sababu pasipoti siku ileta lero muri choge nuko usa pasiporo na isa nige pali usipitisho tuosha kwa kila mwenye angela stempo zenye pasiporo na shora kubele kabila mwewe sakenda la dava ama visa kugira mwabashe kurabi kukunagiji siku hiyo nilifika naitwa na bosi nachema magabwa na bosi akaniambia una passport nikasema mimi sina passport alama za tufite kwa province ya nakuja tena kwa ofisi akasema kwa nini unaweza kukaa mpaka umri huu kwa una passport tukubali kushobora kubaka hataru kwa province ofisi siku hiyo aliniambia nipande gari mricho je yaramani yuko nipande gari yake nuri ni motoka na siku hiyo hiyo nimetoka napata passport kama musije na sio kuhila kwa passport nilipata passport kujana na passport hamna kitu ambacho alichokifanya na kuniambia kwamba asubuhi tuna safari ya kwenda tena Uganda na kile Yesu yakungira cha kungira ngo hapo choko kwa kusubiri Kampala tulienda moja kwa moja kwa sababu tulikuwa tunasafiri kutumia gari lake yeye mwenyewe binafsi. Twache tukenda tukieni modoka. Tulipofika Kampala hatumaze kushikika Kampala katukuka. Kwara shite hiyo tulifika tunaenda mpaka mji unaitwa Entebbe. Kwage sahihi kwa Entebbe ilikuwa ni airport. Entebbe ni mgisagara cha chikuga chidege cha Uganda. Basi nilipofika pale nilijiuliza maswali mengi sana bosi. Ngesa na basi tunaza kesho. Bosi kanambia tunaenda Addis Ababa. Bosi arambia ngo buryo sina makuru. Tugiye Addis Ababa.
nilivyosema mimi ni Ethiopia sana kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kwanza kupanda ndege. Icho kienda mimi mwenyewe nitangaza cha kukoroka kabla nuri ile. Basi tulivyoenda Ethiopia tulifika Addis Ababa. Tumaze kusha mkiku cha Ethiopia. Tugeze Addis Ababa. Tuliingia katika nyumba fulani ambapo wao wanaita kama ni hekalu la Mungu. Twinje musurunaka bomkabo baita ni suima. Nilikutana kuna watu wa kabila lao tu. Na sante yo ugoko gabu gusa. Na mimi wausi nilikuwa ni peke yangu. Kangira ulianisha weshenyene. Ulinilazimisha kufanya maombi yao. Pata vya kukora ya masengesho yao. Na mimi nimeona tu ni kawaida nikafuata. Kangira hiyo ni kwa leo sasa narabikoso. Siku kadhaa ziliisha. Misi ilitera. Tulirudi Uganda. Twagarutse mu gihugu cha Uganda. Tulifika Uganda. Bosi aliniambia neno moja ambapo tumaze tukaruki Uganda kwa salamu ya ngo. Aliniambia unatamani kuwa tajiri. Jamba chikibaso. Arambara sana. Mbe. Ngokele kuba mutunzi. Nilimjibu bosi nikamwambia hivi katika dunia hii nani hawezi kuwa akakata utajiri kwa mimi na. Ndakuwa natibeka kuri hisi na bosi. Ndiyo kuifusa kwa mukele atokuifusa kwa mutunzi. Aliniambia muda wa kunifanyia kazi mimi umekwisha. Arambwira ngo igihe umaze misuri kunkorera kirahagije. Inafikia na wewe sasa ufanye kazi zako. Birakwiriye ko nawe rero hagira ko nawe ukore igikorwa cyiwe ufanye kazi. Kandi nawe ushire kwa bakozi. Na ulipe mshahara ufanye kazi. Kandi nawe urihe cyane suhende abakozi. Ni kitu ambacho kimenistaajabisha sana sana. Ni kintu byacanangaje cyane cyane uyu kose. Na nikakichukulia kama mzaha sana. Kandi nakibona nje bisanzwe. Lakini ilikuwa ni kitu ambacho bosi alifanya seriously. Alikuwa tukuri wewe je sina kizira. Mukama wewe yabibona koko tukuri yashizemo ishaka. Siku hiyo ilipita. Ikiwa jamaa mmoja hata nimtaje jina hamtamfahamu. Erekada mfungi sina hashu ni munu. Anaitwa Suleshi. Yitwa Suleshi. Suleshi aliniambia. Suleshi uo yarambiye ni. Bosi aliniambia nikuulize utajiri gani. Bosi yarambari yanduye mwenda kuwase mo. Wipusa kukiru utunzi kumeze uti. Ilikuwa ni swali gumu kwangu. Chari kiwa sukikome kurishe. Isipokuwa nilimwambia Suleshi. Usije kona yasa na Suleshi. Nikamwambia mimi utajiri mina utaka. Nakukira nijewe Suleshi utunzi na ukeneye. Nikipata pesa nikila, nikilala nikiamka sawa. Ninaronga mahera uzoja kani naviuka sawa. Akaniambia wewe utaki kama marais, wewe kama marais wengine katika dunia. Rabia mbega na kuwifusa kuwa mabaganu machange senga mama yuko siku kukimugiu. Nilimwambia neno la marais ni jambo kubwa sana mimi siwezi nikalifika. Nakugira ati kuba ngaba yo sikugiu ni jambo likomeye cyane sinzi ko byoshoboke. Suleshi ananiambia kazi ya urais hapa wa nchi ni dogo sana, nadhani nikasema na mapato ya rais ni madogo sana kuliko ombi lako wewe utakalo liomba. Anamkira ngo ikikomba cyo kumuyobozi mugihugu ni kito cyane usunda wewe ndiyo uzagusaba icyo usaba biraza gushoboka. Na ndo hapo hapo mauzauza yalipo nianzia mimi. Aho rero aho niongeze niho musi rero natangiye kugura nibikomeye cyane. Lakini kabla ya kuendelea ariki mbere yuko ngomeza ningeweza kuwashauri kitu kimoja. Ndagomba banze ndabahari ikintu kimwe mu muntu. Unaweza kumuona mtu hapa katika nchi ana trailer kama 15 au 12. Urashobora kuba n'umuntu mu gihugu cyangwa se bihugu afite ibikururana ibimodoka byiza byiza cyangwa se byinshi 10 cyangwa 12 ukagifikira pesa nitoa. Urashobora kubaza ku mpiki cyo ifaranga ya mikuye kimini ambayo sina hata sina hata tia kana haja tata katia hivi au kibaskeli cyangwa se kinga. Mimi ni Mungu nimemfanyia kitu gani? Aliko shemu mara na ikore yiki. Au yeye yule kuona trailer 15. Amempa nini? Chama sio kuna fisiri trailer mikoeka na. Chama tisa tisa. Yaani kima. Ni swali kila mmoja hapa hana majibu. Ni kila mtu wewe sio kuibasi. Ushauri wangu ni kwamba imani yako ndio mambo kutana kaka. Kuona pesa ambazo unazo mfukoni. Kuona mafaranga
iwe mia moja ambayo inaweza kuwezesha wewe kula ugali na dagaa. Ayo mafaranga ishara ni kubona ko ushobora kuyarya no kuryama ukagura tutagara. Mshukuru Mungu. Shimiri Imana. Kwa sababu unaweza kuyapata aidha kuyatafuta makubwa ambayo huwezi kuyatoka au kuyaepuka. Urashobora kubirondera ibindi bice musindizi ya ukabimo muka gasenga bikwengeye umutwaro cyangwa umusigo ushobora gutuma byo kugora no kwisokora ndeka kuneti amatatizo makubwa. Ushobora kuzana ingorane zikomeye cyane. Ndio maana mwanzo nilizungumza na kusema kwamba mimi Jumapili iliyopita ilikuwa ni siku yangu ya mwisho ya kuiaga dunia. Ndio maana natamani mbakira kwa Mungu shize wale musi waje wa kupa. Lakini mpaka leo hii aliko kugezu musi datari baba takomee. Haleluya. Ni jambo limenishangaza sana kwa sababu mwenyewe sikutegemea. Ugaje naje tara na ngashi kuko sinalinda Laza nikasema moyo wangu katika mdundo wa hapa hao kutoka tena hapo ulikuwa unakundia mdomoni. Nikumbuka ngo nguhema kwaje. Narasa gakusenge. Na mutima nukuterera. Waterera mu kanwa nabona mbugiruje. Nilikuwa na hofu kubwa sana. Na nikitugomba kishi cyane. Sana tena na cyane kandi cyane. Lakini kufikia hapa aya naye zungumza mimi kuhadisia ni yeye. Ilikuwa ni kitu ambacho ni siri na zaidi. Nukubuga mo kufamata mshika kati kakira mulichi kibazi za kwa nabakiri ku imi binu maye ndafuka chani wangari kome kati kome ya chani tani dokumenu mwa. Kwa sababu mimi mwenyewe ni kitu ni mekiweka siri baina yangu mimi mwenyewe bila kumuhusisha mtu. Kati na njunganje jani wanga mulishewe se nende kukatuke kati na lakini bari basi miaka miwili bila siri imyaka ibiri rahera waito banga bago 2018 basi Suleshi aliniambia kitu kimoja. Nuko Suleshi atiambia jambo lingine akaniambia wewe inakupaswa utafute baadhi ya vitu fulani anaambia wewe utegerezwa kurondera ibintu runaka. Baada ya kutafuta hivyo vitu inyuma kurondera hivyo vitu nitakupa agizo tano ambazo ni sharti inyuma kurondera hivyo vitu ndakutumye nzochamweleza amategeko cyangwa singingo zitano sharti ningingo ningingo cyangwa se ibi amategeko atano. Niliuliza uko tayari kupokea hilo? Kama hauko tayari araba zangu mbegu niteburiye kubikora kami nikamwambia mimi niko tayari. Umbwire sinda bikubwira ariko cyadamwishura ndamubwira nti je nite uye gukora ibyo ubwira. Lakini ningeza kuwafundisha kwamba asikulizi mtu yeyote uko tayari kufanya jambo fulani ukakubali kiharaka haraka bila kufikiri. Aho. Nongere bano umuntu yoba yicaya. Niba bano umuntu agusaza aho akagakumpe kuri tebe gukora iki kintu. Usirinde gushoka wemera ahubwo usobanze utekereze mbere yuko wemera. Inakubidi ufikirie mara mbili ni kitu gani ambacho unatakiwa. Tegereza kwibaza ibi tanga mukabiri cyangwa karenga ati mbe gicho giye gukora igiki. Je kitaniletea mazara aiza kitakuwa na faida. Kige kuzana ni byiza cha kisonganisa ni ngaruka. Lakini nisikilia hiyo kwa sababu ilikuwa ni aliko kubera nani nifitiye icho nishakira sinigeze nita kubiri kubyo yari kabwira. Ili mbe mimi niko tayari. Namubale ati je nitikuye gukora ibyo mbira byose. Anambia kama uko tayari sawa njye. Arambira toke sango biteguye ubinuriya sharti la kwanza arabya ngo ingingo ya mbere sharti la kwanza nalokupa ati ingingo ya mbere cyange se inamko ya mbere ndakuha katika hii njia ambapo tunaenda kwa sasa kuifikia tiburi zinatukia kuchanuka kwa nishikile kutishaka inabidi uwe na moyo mkunjufu sana wa kusaidia watu ambao wanakufuata uwasaidie. Aha, kurikirana yangu muri iki kintu giye kwinjiramo ikintu cyambere y'ingingo ya mbere utekereza kugira umutima woroshye kandi w'impuhwe wo gufasha buri muntu uwo ari we wese aje gukorodera kubufasha cyangwa umutima wo gufasha batishoboye. Sharti namba mbili ingingo igira kane aliniambia usisubutu hata siku moja kuzidi virisi kikindi
Kwa sababu ukivunja hii sharti ni moja kati ya masharti mawili magumu yapo katika sharti tano. Kiniwa meni libanga ligira kabiri. Libanga likomeye usomwe mu mabanga tano. Niliona hofu sana nikasema mimi nakubaliana na hapo. Ndabwagirwa baro ariko ndavuga ariko ndavyegera. Sharti namba 3. Chaga 3. Aliniambia kwa muda wowote unaohitajika kwa maombi, iwe nchi gani, iwe Marekani, kwenda wapi, nikihitajika kwa muda na lazimika kwenda. Arambira mbele urite ingigira gatatu amasengesho tuzoza dukora igihugu icyo cyose bitewe naho twayateguye urite kure kuzoyazamo ndavuga oya sabwo kugihugu cyari cyo cyose. Sharti namba 4 imejirudia tena kwa kuniuliza upo tayari kulinda siri za familia yetu. Itaka hagarutse ikintu gikome cyo kumbwira ngo uriteguye kuzorinda ibanga ryo mu muryango wacu. Yaratubwiranye muryango wariwo ryo mu muryango wacu uriteguye kuta Narajeme tego zori diba na sharti ya mwisho mbaye ingingo ya gatanu yababaje mutima maji kandi ya hanze. Nikamuuliza swali lakini alisema kuhusu muda wa maswali tena yarayingiye makamaze kuyingira cyangwa kubaza ikibazo acarangira ngo uyusu mwana w'ibibazo kandi anambia na sharti namba 5 ambaye ni sharti ya mwisho upo tayari kwa muda wowote kwa mwaka wowote kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Ngereza Mungu ngereza ya usigure chani ni wanyumise arangu ina mbeka urite kuya mge tuzo atugia kutangina imana yacu ituro urite kuya kuzotanga ijoturo. Ili nistuwa nikamuliza sadaka icho chana anganze damu wa sangombega ni nyabati ya zota. Akanambia ni sadaka kawaida kama ya kusima ya zoni. Arangi lango ni ituro nisabio Mungu bimenye. Niambia tena kitu kimoja. Ya mgi kini kinu. Katika familia yetu, wewe kama ni Mkristo, wewe kama ni Muislamu, hautatoka katika dini yako, eti unakuja katika dini hii, utabaki kule kule kwenu, na kama wewe Mkristo utabaki katika dini yako, na kama wewe Muislamu utabaki katika dini yako. Hakuna dini ambayo itakaye katishwa hapa kati kwa sababu umekuja huku. Ongeleza. Ikindi kintu yake arambiye. Nukuje. Nibivuze ngo tukubwiye ngo uve mu dini yawe. Nimba uri umukristo, nimba uri umwisilamu, nimba uri uw'idini ryari cyo cyose. Je tugira ugira n'amasezerano gusa n'Imana yacu. Ariko uzoba iryo dini ryawe ntabwo usoreka gukora natwe uri no mw'iryo dini ryawe. Ahe nisema afadhali mwana. Ndavuga ta, nise ni bisanzwe rero kumbwiye kuri ku mubiri wacu. Kama sitatoka katika dini yangu. Dini mba nazoba mu dini ryanje ta, ibyo ni sawa. Bas. Nilivyo endelea aliniambia sasa kinachohitajika ni hivi. Arambwira ati rero ikindi kintu gikenewe ni iki. Fanya gisi yako yote leo ili upate benki. Ati mkanga leo urabe ugira diskusho kusoroteri sakoshi. Siku hiyo nilifanya mbili zote nilipata begi. Nilimuuliza ni begi aina gani, akasema begi ya mgongoni tu. Narakubashije ati mbega nzoroteri sakoshi ngeze gute. Narakubwira ati kidroteri sakoshi ryo mu mugongo ijya ryo byose ryo mu mugongo. Begi nilitafuta nikamwambia begi ni nalo. Narakubwira isakoshi, isakoshi ndayironga. Ndavuga ati isakoshi ndayironga. Akanambia kitu kinachofuatia, nenda ukanunue kitambaa chekundu. Arambwira ati nari kikurikira cyangwa se iyindi ngikurikira, genda urondere igitambara kitukura. Alafu niwaambie kitu
Historia hii inanishangaza sana kwa sababu mwanzo nilikuwa nikizungumza nilikuwa sina ujasiri wa kuzungumza. Nilikuwa simalizi kuzungumza kabla sijaliye. Mhubiri senda bakire nkindi kintu kitangaje. Iyi nkuru niko ndana yiyumvira mu misi hese. Numva norira. Kandi sinimvira kwibwira umuntu. Iyo ndimvira kwibwira umuntu natangira kurira. Ariko ndiko ndayivuga numva mu mutima harimo kuguka neza. Ariko ndiko ndumva ndiko ndavuga aya makuru nabayemo naciyemo mugenge ukomeye kandi ntumushe ataka kuceka makeka mtu mwenyewe ndaza kafikira na pengine jamani historia yake tu amejizia tu abana rasho akibaza kwa aya na makuru ariko arapa kwiterera kuko ariko arayavuga twemo ariko aya na makuru akomeye baada y'icyo kitabo kupatikana inyuma y'icyo kitabo kimaze kuboneka ilikuwa ni kitambo cha meta moja na nusu cyari kitambara cy'imetero nusu kitambo hicho nilichokipata aliniambia ninunue kikombe kile kikombe cha kupasuka sima kifaa yambwiye ngo genda uronde ikikombe kimenetse na kisu kandondere n'imbugita wembe pia kandondere n'ukwembe na mishuma miwili kandondere n'amapushi abiri na uti urondere na uti zibiri kisha nitakuelekeza nini kufanya asigaye nzokuyobora ukiri chukue gukora icyo kabla kufikia kwenye tukio waliniambia nisaidie sana nipigie picha hivyo vitu ambavyo nimekuagiza imbere yuko tugaenda guhura nabo yabanje kusaba ngo mfotore icyo ninakugiye kurondera base ndahari nilipiga picha nikamwagizia kanambia kumekosa kitu hiki na rafoto ifoto ndamurungikira acha mwira ngo habura mikintu kimwe kanambia parfum araga kugendera ndiraga parfum nilinunua parfum narude parfum akanambia ninunue na sabuni ya kuogea yenye kunukia yambia ngo uronde ni sabuni ya kuoga ariko kandi mota cyane nilimwagizia picha kwa mara nyingine tena nasiye kufoto ndamurungikira foto nilivyo mwagizia akasema kila kitu kimekamilika arambira ngo buri kintu cyose aho ndabona gikwiye waweza tukaanza kazi sasa turashobora gutangira igikorwa rero na sikukumbuka siku hiyo aliniambia nitafute chumba ambapo itakuwa ni chumba cha siri sana ndikuwa musi arambira ngo rondera rero icumba kibanga siku hiyo nilitafuta nilijikuta na mke katika hoteli moja inaitwa St. Blaise Hotel Naciye nisanga ndi ku hotel yitwa St. Blaise Hotel ingahe icyo cyumba ni kwa siku nilikilipia 1035 ku munsi icyo cyumba aho nari nagifashe mu hotel nakintu 35 iyo fika chumbani na hilo begi limo hayo masaga zake yote nafashe ivyo byose nategetswe n'icyo sakoshi nje muri icyo cyumba alinipigia simu akaniambia hivi umeshafika chumbani yarandere kwenye rangu ya mkoa mzee kushika mchumba ile begi tot weka kwenye kitanda shilio hiyo sakoshi has na ulifungue kama ufungue akaniambia nichukue kitambaa hiki amgira mfata cha kitambaa leo nikitandike chini ukisase has nilikuwa natetemeka sana lakini sikuwa na budi kwa sababu waswahili wanakwambia ukishafulia maji nguo utayaoga tu sinari mfite icyo gukora kuko abaswari bacu bugane baravuga ngo iyo umaze kwambura ama imbuzu yako y'amazi utegerezwa kuyoga tu nilitandika arashashe cya gitambara akanambia vitu vyote nivimwagi kwenye kitanda arambira ngo vyose ndabisikie ku kitanda akanambia begi niliweke kama meta moja na kitamba arambira ngo iyo sakoshi ishiremo ku metero imwe y'icyo gitamba akamwambia na kisu nikifatishe pia tangu shireo ni mugita akanambia nichukue ile sabuni ambia mfuatia sabuni nichukue na kila kisu ni kate vipande vinne ambia mfuata ya mugita ufatia sabuni istature vipande vinne nilielekezwa vile vile kisa nilielekeza na kosa nikalikara nyora baada ya hapo vile vipande vinne vya sabuni akanambia nivitandaze nyuma yao yanambia mfuata ya sabune uishi ibyo bipande bine ubishyire ku masonga ane amasonga ane y'icyo bitambara nabikoze nk'uko nyine yari kambwira arambya ngo fata ikibiriti wanze yambagusha
arambwira ngo fata ayo magushi uyashinge umfurukasibiri z'ayo magushi inyuma yaho yaciye abwira ngo natsama ujyabiri ushire kuri ya yandi mafuruka abiri arambwira ngo mfate ya pasteur cyangwa igikombe ariko ibi nababwiye kuri rya sakoshi nari yazanyemo n'iki arambwira ngo mfate rero icyo gikombe ushyiremo ryaho maze gukora uko arambwira ngo mfate rero ya sakoshi ushyire ku gitanda arambwira ngo rero ufite umuryango nawe ugiye kuyobora yewe yambwiye abantu ndetse y'iwanjye arambwira kandi atabazi naratangaye arambwira ngo rero kandi urafite ubushobozi bwo kubyara abandi bantu ndamwishyura rero rero cyo gukurikizwaho ni iki kora niba ufite ubushobozi bwo kongera kubyara gerageza rero uzane uko bigushaka bimasibe ugaragaze intanga zawe z'ubugabo narazigaragaje nazitanga ukurikirane mwumva ahantu arambwira ngo fata rero izo ntanga zawe zishyire muri cya gikombe mugenda akoze ibyo cya gikombe nashyiramo za ntanga zanjye cyarimo byari arambwira ngo rero fata urwo rutoki rwambara impeta arambwira ngo rero menya injoki uri menesheje urwo rutoki namenya injoki nari menesheje urwo rutoki ushobora kuvuga ati ubara amahirwe meza cyangwa kugura amahirwe mabi urutoki rwanjye rwabyiye rufata ibinda inyuma yo gufata ibinda ni ku rutoki rwanjye yaciye abwira ngo ntugire ikibazo na kimwe kuko bigaragara ko niba ugomba gufata ibinda wemewe mu muryango ukurikirane arababwira ngo kuko urutoki rufata ibinda mu gikombe umenye icyo bigaragara ko mu muryango wemewe na umekubalika 100 kwa 100 arambwira ngo rero wemewe 100% kwa sasa uweze katoa kidole chako urashobora gukura urutoki rwawe mu icyo gikombe nilitoa lakini nilipata mwajibu mkubwa sana narakuye urutoki ariko by'ukuri nasanze harimo impeta pete hiyo nilikuta katika kidole iyo mpeta nasanze mu rutoki sio kwamba nilikuwa nayo mimi ilikuwa ni pete moja ya maajabu sana jewe sikuvuga ngo iyo mpeta nari nayigize ahubwo nasanze ari impeta ewe idasanzwe akanambia hiyo pete ndio muongozo wa maisha yako arambwira ngo iyo mpeta rero nigiye kuba umuyoboro w'ubuzima bwawe cyocyote utakacyo hitaji arambwira ngo icyo uzobukeneye cyose utafanya kupitia hiyo pete uzogikora biciye muri iyo mpeta nilazimika kukubali tu nahisemo kubyemera gusa baada ya hapo akaniambia kama umeona pete umevishwa kupitia hicho kidole inyuma yaho arambwira ngo nimba ubona impeta yagiye mu rutoki usisubutu hata siku moja kuivua aweza kuihamisha kwenye kidole kingine cyangwa ngo nuze wigere mu buzima bwawe bwose kusigiye uyikura muri urwo rutoki cyangwa kuyigura wikwiye muri urwo rutoki ishyire mu rundi rutoki baada ya hapo aliniambia waweze ukasimama lakini hilo tukio lote kwa tunalifanya nilikuwa naomrisha kufanya hilo tukio sivai mkuu ivyo vyose nakora yari yambwiye ubwa mbere nambura impuzu nabikora ntambaye impuzu ndi uko imana yaremye ayo mabanga yose nariko ndayinjizwamo ndi gusa
baada ya hapo niliambia niingie kwenye bathroom. Icho kendo yachiambira ngo injira mukogero. Nikaingia, ndinjira mukogero. Akanambia lakini kabla kuingia, alikaranga mbira iko injira. Kile kikombe ulichovunja yai. Chaji kombe amenera miki. Chukua ile masagasaga ya yai yatoe uweke kwenye kitambaa. Kipata bijya bintu byose byegeranishije kitambaa. Nikayatia ile masagasaga ya yai maganda yake kwenye kitambaa. Ndabifata byose ndabishira mu kitambaa. Akanambia changanisha na hicho kidole cha pete. Vanga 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 nuko rutoke kwimeta na unywa hayo mayai. Kando chuma hayo maji. Mwibuke hagari mwinangaziki. Siwe Nilikunywa. Naranyoye. Baada ya hapo ndo akanambia nenda mafundi sasa. Inyuma yao arambira ngo genda rero. Wakati utaanza kukoga utatumia hicho kikombe. Kigeuzwa kugiye koga ukoresha hicho kikombe. Nilimuuliza mafundi hakuna ndoo ya kuweza kuogea. Namwambia ati erega muri dushe na ndoo ya kuogea. Yapo maji ya mvua tu ya kutoka. Kandi alipo ya masa manuka. Akanambia geuka nyuma. Arambia kuhindukira nyuma. Nilegeuka nyuma akanambia unaweza kukoga sasa. Ti arambire ngo urashobora koga. Nilegeuka kimaje wajabu nilikuta ndoo. Ikitangaje mindu kinyuma na chembo ni ndoo. Akanambia kile kikombe ilichokitumia kwa ajili ya kuvunja yai nikisafisha katika ile ndoo. Arambira ngo cha kikombe rero choze neza kandi chogereze muri ya ndoo. Nilifanya vile vile kisenizo ni ya Mungu. Na mikose kwa kundi yende ya mgeye. Akanambia acha kufuatia ule wembe uko wapi. Acha rambare ati. Sisi ko muriko muravyumva. Muriko muravyumva. Burya ariko ari bintu mutari ko muratahu. Chakuba mbega ni ari karamubwira ivyo. Kuva aho yameneye icyoki yaciye atangira ko ubundi muntu mwisi imwe. Ile si wili katika. Ya telefone yaracitse yuwamwerekeza moja mucumba. Ilibidi ni nisiwe kwenye kichwani maelekezo yalikuwa kichwani. Yatangiye kugigwa n'ubundi muntu ata. Akigwa. Mugujye kugira ngo yakora byose si ya telefone. Bobo bari baje kumukoneka nikindi kire. Baada hapo niliambia nichukue ule wembe. Inyuma ya chama ya kufuata kwa wembe. Akanambia watakia kupata nywele za siri sasa hivi. Murumva? Ajumbise. Amubwira ati turakeneye ko ushobora kusana umushatsi wo mwanya wo mwibanga ryawe. Nukuvuga ngo mukambariro. Nilifanya hivyo akanambia changanya na hayo maji pia. Ati yambwira ngo vanga vanga nayo maji. Umushatsi wo mwiba vanga vanga nayo maji. Wo mwambari. Nilichanga akanambia oga nikaoga. Yati yambwira ngo oga rero. Nilivyomaliza. Maze kuweza. Akanambia nichukue ule wembe na nikavae nguo zangu. Acha rangi ya kufuata ile kwa wembe kani mabari ni nguo zangu. Na hicho kikombe kilete. Kani hata hicho kikombe kisa. Akamwambia baada kuvaa nguo rudi tena kwenye kile kitambaa ikati. Mbere yuko wambara impuzu, subira kuri cha kitambaro cyo kwicaraho. Nikaika katika kile kitambaa. Subira kuja kwicara kuri cha kitambaro. Akamwambia shika ile perfume sasa. Arabu kufuata ile ya pa. Hakikisha kila mshumaa mmoja na uti mmoja unaozimisha kupitia spray mara moja tu. Gerageza rero ufate hiyo parfum. Kuibushimi imwe. Ufshote nime kandi chizi. Na yeyote itaka kuzitakatae kuzimika kusifosi achana naye. Kandi yana kuzima. Nui kulikirane wafsio tizori ijori uireke. Lakini kwa bahati nzuri vete ni spray mara moja na vete vikasi. Lero muda kokanya. Na nafsio zirime mwe ambabushio sarazima. Vilivyo zimika akanambia umekamilisha na umekamilika. Mugihe byasi mayo mabushi nicho yambwiye ngo neza na neza uya urakwije ibi ariko ibintu muracyo kwa gisimbwe bice bisimbu misimbwe ubisobanura ngo umuco wawe wari kurakuganza werena n'inyegeri yawe yakuri kwa kurikira irazimishwe wijijwe mwisi y'umwiza. Baada ya hapo aliniambia nichukue kikombe kisu na perfume na wembe niviweke pembeni. Inyuma yeye ambaye kufuata kikombe ni kugitana wembe na parfum ubifate ubishire hapo.
nare bishuma biwili na udi na sabuni acambira ngo abagushi na udi ni sabuni na byo bishiringa byo ya nezikunje katika kile kitabo bisingire ugitabo kuri kirana nezikunje narabizinze nabicenge bicibi kanambiye leta lile be arango gusara ya sakoshi funguo upande mmoja ugurura mwingambi imwe alafu tumbukize cyo kitambara shiramo igitambara na ufunge kandi mugara kabla kufunga miniambia ibere yuko nugara yarambiye ngo sema maneno haya mara tatu subiramo amashako kandi yatuye ibetanga mu gatatu ruba ngo amure petesha yagira mwatuse na wayatu nafunga ile begi ndu ndaboshe ndaboshe idukaye iyisakoshi sita nifungua mpaka niruhusiwe na familia sizigera ndaje ugurura kugezigezo yobogwa n'umuryango nikindi fungua bila izina ya familia ni kifo nina ugurura atakujango ungiye n'urupfu ah nilitia uoga sana lakini nifyaje yuko bari ko narabikoze alivyofanya hivyo kanambia tena usisubutu kufungua kabla mimi sijakwambia arasiwe rama ngo ndakusaje nuzo ukigire ukuri byose iyo sakoshi narakubwiye baada ya hapo ile sehemu ya mbele kidogo ni mbele chiko kikombe kisu wembe ni viweke mmoja inyuma yao yarambiye kufata ugwembe kimugita ubishire hapo niliviweka pia nilivifunga lakini vile kunipa masharti narabishitse hamwe ariko akomeje kumereza ingingo niliambia hilo begi lina kuhusu mwenyewe yarambiye ngo iyo sakoshi irakuraba wewe wenyewe kwa sababu hilo begi linatakiwa ulibebe mwenyewe na asisubutu mtu yoyote kunigusa aravuga ndi kandi iyo sakoshi ni wewe utegerezwa kuryikorera nta muntu yemerewe kugira gute kurikora na kama kuna yeyote atakalo lishika ndani ya nyumba yako kandi nimbari uso likora kwa uso yao ni mmoja tu unge gusa ubuzima bwa kijiji kizima kitateketea ambapo unapoishi ama nguzo pigira yuko ryo sakoshi mugace kose ubaye hasogura ni kibazo kidasanzwe ah ndinipa kitu kigumu sana kuelewa cyaramba bashe kuko sinashobe kubitaho nilifuata kisele kwenye mbuni na miko sebu kwa yamii akanambia unaweza ukaenda alamgira mbuna shora kugenda reo lakini kabla ujaenda alikibira yu kugenda hivyo vitu kikombe kisu na wembe icho kikombe ni mbita na wembe nye na palfe nienda nyumbani likuwa ni saa saba hari kumurangu wa sahidu wa titamu hila achaba ya metame hila kuzu utajiulize likuwa ni mwaka gani sasa shora kiwa za mbega hali mwaka wajari 2020 temi ventu yunye nilichukua ile begi akaniambia hivi vilivyo baki pembeni vilivyo viweka kikombe na vingine alafu yango hizo vingi visigaye mishie hicho kikombe nenda nyumbani tabu fika nyumbani shika muhira chimba shimo wangu uimbe ikinogo mu rugo hagati ya huwa kisha vyote hivyo viziki na nacho kishi kandi byo byo suviziki kuri cho kinogo aho winze mu rugo aho waba nilimuuliza kwa nini mbona patakuwa kwa watu wani hawatokaji ndabwa sati kandi mu rugo se kwa hala bantu baja hapa biragenda gute baba baba akanambia mimi ni kwa Mungu nishenda kutegetse genda tena usifi jifiche kukuchima weka salamu kani kukene mkuisha isha ibikore kumugara gano nilipa uwoga sana pshana nilipo bachane lakini mimi nilazimika tukwezi aliko narabikoze nifika nyumbani ili wakuta wameka watu narasisa kuna sana wanu baricha ili cha ajabu sasa alikikitamba nilichimba shimo nariki kinogo wakiniangalia banda ikazika mtavizika wanapu wakiniangalia vile vile banda makandi kabla sijafunika alikimereko narafurira aliniambia icho kidole kimevaa pete yambiye ngo ugoro tokinye ne kwamba iveta kikate kidogo fata kwa kwembe wikate nilichikata sehemu nalikase ngaha araboneka Niliko kata kanambia ni nyunyuzie damu kwa kile kishimo. Maze kutema natonyesha maraso mlicho kinogo. Akanambia niseme maneno haya.
Arabia ngo atura Yerusalemu ya majambo. Na uzika umasikini. Ndazitsa ubukene. Na sasa hivi nakwenda kuwa tajiri mahiri dunia nzima. Ngiye kuba umutunzi ruhebwa ku isi nzima. Nilivyofunika nikachukua begi langu mgongoni. Mukena maze kufurira na cheno na jasa kosi gani na risha mgongo. Nikatoka nalo. Ngenda nani? Niliona uoga hata kuliingiza ndani ya nyumba. Nagize ubwoba kukurishira mu nzu. Nilikaa nalo mgongoni. Nakomeje kuritwara ku mutwaro ku mugongo. Niliendeleza hivyo hivyo. Narikomeje kugumana naryo kushika imisi iri ku mugongo. Niliambiwa ilo begi unaruhusiwa kulifungua baada ya siku saba. Bagi huo hiyo sakosh uweberuhusiwa yugurura inyuma y'iminsi irindwi. Sasa nadhani kufikia hapa historia hiyo ni ndefu zaidi, ili kwa kufupiza muda watu wende nyumbani kupata chakula na mambo mengine mengine. Jumapili ijayo nitaendelea ya kufuatia. Wanataka kujua nini kilichofuatia hapo na nini kilichoamrishwa cha kufuata. Mreke ndo wapili kitu kimu. Ninashobora kutahura impamvu bahuge iteme usike usuka ayo maraso mu kinogo asika ifuri. Ninashobora kutahura icyo banga. Nende yotawe yabagaje mu ngembo usita bona ari bwiye bari nga niba ngari komeye mode ari bwiye bisigura ko bari bamwitanze akirikana kuko bobo mwibuke mu mvugo yabe ngo barabwiye uriteye kuzotanga ituro tuzogusa aba ku ego zorita ibabwira iryo turi ryari cyo dera kumwita kumubwira ngo ice urugo iciki guma utonyangiza maraso mu kino basika ifuri bijya bisobanuro ngo nitwa musaba itura kabona nashobora kuritanga niwe azocagenda inyuma iyo bege kurigendana inyuma y'isiri reka ndakavuga ko ndakagarukiriza ndakavuga turi natuvuga aso amakuru nyinyine yayivugira na message yo yavuga nari yaje none aso yivugira none sibyo gapasa. Pastor bishamwe kuvuga ngo genda mu mwibarisi nguke. Nawe n'umugabo ari ivugira. Siko twasoma. Rero inyuma y'iyo pepe amaze kwigenda na kumugo. Imisi uko yagenda yatera iremera. Uko yagenda yatera libari nini. Inyuma y'imisi irindwi yaje yapfuye. Niba yagikwiye ku mugongo. Arishize hasi. Asanga huzuye mo mana yaje agafobya kidorari. Idorari ritagira umubare. Inyuma y'ibyo muzakumva iciyo noti yaciye itangira gukora rero mureke basengere duta.